MDD. MDD. Sisi kama MDD Nairobi County. Yes. Nafurahi kuwa kwa hii kikundi. Na tunasema tasimama na party leader wetu ambaye ni kinara wa MDD. Raila Amolo. Nataka kusema hivi. Nimesemekana ya kwamba kuna wabunge wa Azimio ambao wanaenda State House. Wachama tofauti tofauti. Usidanganyane. Tunataka Jubilee iandike barua kwa wale wabunge walienda State House. Watuambie ni action gani wanachukua. Tunataka ODM pia ile barua mlitoa jana ni action gani imechukua. Mkutano ya PG imeitwa leo. Mkutano iko manzoni. Kuna wabunge walienda State House leo wameingia mkutano. Sasa sisi vijana tunajiuliza. Sisi tukienda State House itakuwa aje? Kwa sababu elected leaders wa Azimio wanaenda State House, wanarudi wanaingia mkutano. Tunataka upia wandai. Tupatie resolution ya hiyo mkutano. Nataka kujua watu wanaenda State House wanafanyiwa nini? Kwa sababu itakuwa ni mazoea. Unaenda State House unarudi unasamehewa. Asanteni.